Metro sporty note, the national football team Harambee Stars head coach Jacob Mulei has expressed his desire to have Harambee Stars take off with a win against Uganda in their World Cup qualifier opening tie. Stars will battle their cranes at the Nyayo Stadium tomorrow at 4 p.m. Tunajua ni wapinzani wetu, tunatoka nao sehemu moja hapa Afrika na mechi zetu baina ya Kenya na Uganda zimekuwa ni mechi ngumu. Na tunajua tupo nyumbani, lazima pia tuweze kuonyesha mchezo mzuri. Na wachezaji wote wenye wako hapa kambini wako na uwezo wa kucheza mechi nzuri kesho na tunatumai tutaweza kujisukuma ili iwezekanavyo so that tuweze kupata alama tatu na inaweza tusukuma katika mechi ijayo dhidi ya Rwanda. Na tamaa sana ya kufika katika kombe la dunia, lakini wapinzani wetu Waganda unajua kwamba wamekuwa wako juu ya Kenya kwa muda mrefu sana. Na itakuwa ni mwamko mpya kwetu, sisi tutajaribu kujaribu kuona kwamba tunaweza kuzoa point 3 nyumbani, kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi. Mkianza katika kombe la dunia mkiweza kuzoa point nyumbani, basi niwapatia ile advantage, kwa sababu tunaenda Rwanda baada ya ile mechi. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba atatusaidia tuweze kufanya vizuri katika mechi ya kesho. The IDPA shooting championships kicked off on a high, with safety officers and chief safety officers setting the momentum for the contest, which runs till Sunday. The Tier 4 match on Wednesday has